Hezbollah, we have Maimai, we have IDF. It's complicated. We kill person, 1 meter is there. 1 meter. Shakata shingo, kisha bana kupasula la bana kukata mo kidogo kidogo. Bakisha kata kata, bakisha kata kata we mtu kidogo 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 bana kutupa kule kubashi. Concernant les enseignants, nous nous donnons corps et âme. D'enseigner les enfants, même si il ne donne pas quelque chose. My brother? Yeah. Why? Why there is no people on the street? You cannot go there without present. Sasa ipita kulipega bure tu. Ipita kabisa bure. Haikufaki tuna kumwisho adui alikimbia. Hata kama adui alitaka ganga ganga kumwisho alikimbia kabisa.